Unajua KRT amesomea nini huko? I think amesomea Uganda. Yeah. So yeye reason na doza Uganda. Sema sasa ndio ulikuwa unasema. Mimi nilisema nini? Ulikuwa unasema sijui eti mimi pesa yangu ni ya Uganda, sijui ni. Sema saa hii ni mimi. KRT nimeona amepostiwa neto liko juu. KRT unajua KRT amesomea nini huko? I think amesomea Uganda. Yeah. So yeye reason na doza Uganda. Mm-hmm. So anytime unaona KRT anasema ako na 50 million mm-hmm. ni anaongelea doya. Unajua anajua Kiganda by the fluent. Mm-hmm. So yuko kwa ajuagi calculate fiti. Mm-hmm. So unaweza pata anakuambia ako na mita lakini ukirudisha na doya Kenya unapata KRT ako na 20,000. Unaona? Muulize by the story. Sema sasa sema ndio ulikuwa unasema huko online. Ulikuwa unasema eti sijui nini. Hebu sema sasa ndio ulikuwa unasema. Mimi nilisema nini? Ulikuwa unasema sijui eti mimi pesa yangu ni ya Uganda, sijui nini. Sema saa hii ni mimi. Si wewe ulikuwa unasema hiyo story. Mimi nilisema pesa. Ati mimi nilisema Uganda. Ukasema vizuri nilisema Uganda. No problem nilisema Uganda. Ati mimi nahesabu pesa yangu na pesa ya Uganda. Mimi si Uganda. Wapi nilisema wapi? Si wewe ulisema hiyo story? Wapi? Wajeji mnakungana vile vile. Wapi, wapi. Mnakungana vile vile fulani. Hiyo nyesha nilisema wapi. Wapi. Si uko online. Nani anajua? Wewe unabili vitu za online. Vitu zimeeditiwa KRG, vitu zimeeditiwa wewe kwa nini? Si uko unasema huko mna invert sijui nini. Kwani wewe hapo sijui eti pesa yangu ni Uganda. Osha na mimi pesa ya Uganda nini? Mimi kwa hivyo mungai. Wewe unabili hizo vitu. Hizo mtakoja kujipata kwa shida vijana. Mtakoja kujipata kwa mitaro nyinyi. Mitaro mtakoja. Halo. Pesa yako. Halo. Nimesema na Uganda. Mara ngapi mimi nimesema? Mimi nimesema. Wewe mara ngapi umekuja kwa studio yangu uko na madola, ukafanya masinema zako, uka. Mimi nikaona dola kwa studio yako. Okay, niliona dola, niliona. Niliona. Yaani mzee kuruka. Ah, niliona. Lakini yani mnakuona. Niliona. Niliona.